tu atuhamishe salama. Atuhamishe salama kwa sababu siku ya ukweli imekaribia. Waswahili wanasema nini unasema usiku wa deni, usiku wa deni huwa uchelewi. Kwa hiyo sisi tuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama, tuwe na afya njema. Nafahamu sasa hivi hali ya tiketi sio nzuri. Tiketi hazijatembea kiukweli. Kwa hiyo mimi niwahamasishe wana Yanga twende kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya kesho. Nafahamu tutakuwa na furaha inshallah. Kwa hiyo twende tukawa supporters wetu ili watupe hiyo furaha. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi siku ya kesho, twendeni jamani. Tuache hii mentality kwamba mapato watapata na nini, hapana. Sisi Yanga tunakwenda kutafuta pointi tatu. Ndio muhimu zaidi kwenye klabu yetu. Yaani hata tukifika pale, tumefika pale tuko watu sita. Alafu wenzetu wapo 18. Watawazomea zaidi wachezaji wetu. Kwa hiyo twendeni sisi kwa ajili ya kina Pakome. Nianzia mbali. Twendeni kwa ajili ya wachezaji wetu. Tukawa support, wawe na siku nzuri, wasikie sauti zetu, waifanye kazi kwa ajili yetu inshallah. Una maana gani ukisema siku ya ukweli imekaribia? Siku ya ukweli kwa sababu ni siku ya mchezo mkubwa, sisi na watani zetu wote tupo kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo ukweli wa ambaye atakuwa na mwanzo mzuri kwenye safari hiyo ya ubingwa utajulikana siku ya kesho. Maana nikasema ni siku ya ukweli. Miongoni mwa mambo ambayo alikuwa anasubiriwa kwa hamu ni upande wa Young Africans kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho. Kwa hamu mnasubiri? Benchi la ufundi unazungumza nini, wachezaji mentality yao ikoje kuelekea mchezo? Mimi sitaki kukata hamu yenu. Nisikate hamu yenu. Na mimi pia leo nisizungumze sana. Ili jambo tuliache kama lilivyo. Maana sielewi na nyinyi waandishi mnaogopa nini kwani Yanga wasipozungumza? Mnakuwa mna wasiwasi gani? Sijui kwa nini nyinyi mna wasiwasi. Sisi Yanga tumeamua kujiandaa kwa namna yetu, tunajiandaa, tutakwenda kupiga mbungu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na hiyo hamu yenu, wala nisimalize hapa. Twendeni kesho saa 11 inshallah, kifika saa 12:30 saa 1 kasoro, hamu yenu itakuwa imekatika, tutazungumza. Picha zenu zimewastua watu sana baada ya kuzipublish kwa mara ya kwanza wachezaji wakiwa mazoezi. Sasa tusifanye mazoezi au tusipige picha? Ndio hapo. Na namna picha ambazo mmeziposti kama zinaongea. Hapana, picha za kawaida tu za mazoezini, hapana. Ni picha za kawaida za mazoezini tu ambazo tunaposti kucheza na KMC, tunaposti kucheza na Pamba. Zinaogopesha nini jamani? Hao ni wachezaji wetu na wako salama. Mwenyezi Mungu amewajalia, hawakupata majeraha kwenye timu zao za taifa. Ambao walipata majeraha madogo madogo wako kamili, wako kwa ajili ya kazi. Sisi Yanga tunaoombea dua hao. Kwa maana kwamba baka yupo tayari kwa kazi, sababu tuliona wachezaji wote wa Yanga wapo kwenye hali nzuri. Mwenyezi Mungu atujalie tuamke salama. Mwalimu ndo atachagua sasa kama fitness ya huyu inafaa kwenye mpango huu, twende tukacheze mechi. Nyie tulieni. Kesho tukitokea tutapata ushindi manake. Sasa tusipige ramli. Tusubiri kesho mechi ichie, tukipata ushindi tazungumza. Tusipige ramli. Nafikiri sasa nijaza. kama Young Z tushazungumza. Tumeelewana? Walielewa, niliwaelezea kwamba wajaze simu chaji vizuri, banda za kutosha, tukutane uwanjani. Ikifika dakika 70 uwanja utakuwa sasa utakuwa umejaa. Wewe. Walisema mje kwa wingi msaidizane kulia. Anasema msiba wa wengi ndio mzuri. Na sisi tunakwenda kwa wingi kweli kuwashangilia wachezaji wetu. Tutakwenda kwa wingi kuwashangilia wachezaji wetu, alafu kama kuna msiba tazika inshallah. Sababu uzuri ni kwamba hatutapata shida ya sanda. Hello.